Nawashukuru sana viongozi wa dini kwa kuombea mkoa wetu wa Mbeya na kuliombea taifa kwa ujumla kila siku mnavyokuwa kwenye maeneo yenu ya kufanya ibada. Kwa kweli maombi haya sisi tunayasikia na tunaona namna ambavyo mnaendelea kuombea waumini, viongozi wa dini wenyewe, lakini pia kuwaombea viongozi wa serikali, lakini pia kuliombea taifa la Tanzania liendelee kuwepo na amani ikiendelea kutawala. Lakini shukrani hizi pia zinaenda kutokana na maombi mlioyafanya pale eneo la Inyala. Ukitoka Shamwengo unapandisha unafika mpaka pale Inyala, lakini pia tumetengeneza na sisi kama serikali. Tunaamini serikali haina dini ila watu wake wana dini. Kama serikali tumejenga barabara pale, tumeiongeza, lakini haijaanza kufanya kazi na tukachukua hatua. Kwa hiyo maombi yenu yakatupa mwanga wa kuanzisha mazingira ya kusubirishia magari upande wa pili na upande mwingine na kufunga taa. Nadhani nimeona tumefunga taa, lakini tumeweka pia na rami, lakini pia tumejenga na barabara mchepuo, ambayo barabara hiyo tunatarajia Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isidori Pango akaifungue barabara ile. Kwa hiyo maombi yale mlioyafanya yakapelekea kusiwepo tena na ajali yoyote pale. Kama zinakuepo ni ndogo ndogo ambazo hazina madhara kwa wananchi. Kwa hilo kwa kweli niwashukuru sana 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 viongozi wa dini na niwapongeze sana kwa ibada ile pale siku hiyo. Lakini jambo la pili, mahusiano yenu na serikali na mahusiano mazuri. Tumeona kwamba viongozi wengi wa dini wanaendelea kuombea viongozi wa serikali, lakini pia na kuombea waumini. Kwa hiyo haya mahusiano ningeomba yaendelee, kwa sababu yanapokuwa mahusiano bora kati ya viongozi wa dini au dini mbalimbali na serikali, faida yake ni moja tu. Tunakuwa na serikali nayo inafanya kazi yake kwa weledi, inafanya kazi yake kwa upendo, inafanya kazi yake kwa kuleta alama na matokeo chanya kwa wananchi wake. Pia katika kuliombea taifa letu, mmeendelea kuliombea taifa la Tanzania limeendelea kuwa na amani kubwa sana. Nadhani mnaona kwamba Tanzania ni kisiwa cha amani na bado mpaka leo watu wanaendelea kufanya shughuli zao bila shida yoyote. Na ndio maana mataifa mengi ya kutoka China, wenzetu wa China, wenzetu wa India wanakuja kuwekeza ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Mfano, kazi imeisha, tushasaini. Za Igawa Tunduma tushasaini. Mradi wa maji tushasaini. Hospitali ya Kanda iko vizuri. Barabara za mitaa kilomita 26 wakati wote tunasaini. Maana yake walikuwa kwenye mchakato wa manunuzi. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutakwenda vizuri. Ziko barabara nyingi. Ujenzi wa barabara Ifumbo kilomita 10 kiwango cha changarao kwa gharama shilingi milioni 129. Miradi iko mingi sana. Pia mkoa wetu ulitakiwa ukusanye mapato bilioni 47.54. Unajua kila mkoa umewekewa malengo kwamba mkoa wa Mbeya mnatakiwa mkusanye bilioni kadhaa. Sisi mwaka wa fedha 2022-23 tuliambiwa tukusanye Tanzania shillings bilioni 47 na milioni 546. Lakini cha kushangaza kizuri tumekwenda bilioni 49.7 ambayo sawa na 104.56. Kwa hiyo kwenye mkoa wa Mbeya halmashauri zote zimefika zaidi ya 100%. Kwa maana yake mkoa wenu unakwenda vizuri. Na Tanzania ni kubwa, tukumbuke. Tanzania ni kubwa. Na watu wote wanahitaji serikali iwahudumie. Lakini sisi wana Mbeya tumependelewa sana. Naomba niseme hilo neno. Haiwezekani mkoa mmoja tumepata barabara njia 4, hii ya katikati unapata barabara nyingine Igawa Tunduma, hapo jengo la utawala pale tumepata Kela, tumepata barabara, afu wakati huo huo ndani ya mkoa huu tumepata kilomita 26 za mitaa za hapa mjini. Tumependelewa, tujapendelewa. Umuhimu wa viongozi wa dini katika jamii. Nimefurahi sana ulivyokuwa ukielezea hotuba yako. Umekuwa ukitaja mafanikio yote kwamba ni sababu ya maombi, na hii ni kweli. Kwa namna hiyo unatupa pia changamoto ya kuongeza maombi, kwa sababu kumbe tukiomba maendeleo yanaweza kuwa ya kasi. Maombi yamepunguza ajali, jamani. ambayo tayari imefanyika na hii ambayo inaonekana iko kwenye mpango wa kufanyika, miongoni mwao ikiwa ambayo tayari mikataba imeshasainiwa, inaonesha namna gani ambavyo rais ana dhamira ya dhati ya kuona mabadiliko makubwa yanakwenda kutokea katika mkoa wetu. Na hili bila shaka kabisa linaweza kuwa chachu ya maendeleo kwa mkoa wetu, na wananchi wanapopata maendeleo inakuwa chanzo kikubwa cha furaha kwao, na furaha inapopatikana basi utulivu unapatikana, na inaweza kuwa chanzo kikubwa cha amani na utulivu ambao sisi viongozi wa dini ni kiini kikubwa kabisa cha juhudi zetu katika harakati zetu zote tunazozifanya. Ujue nini? Kuna story mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni chota mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya, kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M Pesa, T Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Mane, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo chota mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.